Marekani na Israel wameanza kuishambulia Iran. Ni mpango ambao umekuwa ukizungumziwa kwa muda mrefu sasa. Rais Donald Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamesema operesheni hii inalenga kuhakikisha Iran haifanikiwi kuwa na silaha za nyuklia. I'll say it again, they can never have a nuclear weapon. Hata hivyo, Iran imekuwa ikisema haina mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia. Wanachofanya wao ni kutekeleza tu haki yao ya msingi ya kuwa na nishati ya nyuklia kwa matumizi mengine isipokuwa silaha. Marekani imekuwa ikisema kwamba Iran imekataa kuzungumza na kumaliza mpango wa nyuklia kwa mazungumzo, lakini Iran imekuwa ikizungumza na jumuiya ya kimataifa, lakini hata Marekani wenyewe juu ya uendelezwaji wa programu yao hii ya nyuklia. Na Iran wamewakaribisha hata wakaguzi wa kimataifa kukagua programu yao hiyo. Lakini Trump na Netanyahu wameenda mbali na kuwaambia wananchi wa Irani kwamba saa yao ya ukombozi imekaribia na kwamba wajiandae kuichukua nchi yao. Sasa kauli hii inamaanisha kwamba pamoja na kuharibu viwanda na programu ya nyuklia, Marekani na Israeli wana mpango mwingine wa ziada wa kuondoa kabisa utawala wa sasa wa Iran. Sasa Trump ametoa sababu nyingi za nia ya kufanya hivi, akitoa mifano ya tangu miaka ya 70 na 80 huko, akisema Iran iliwavamia ubalozi wao, kuwateka wananchi wao, kuwaua Wamarekani katika mazingira mbalimbali. Netanyahu naye anadai kwamba Iran imekuwa na mpango wa kuifuta kabisa Israel kwenye uso wa dunia. Rais Trump ameongeza pia kwamba Iran ndio mfadhili mkubwa wa ugaidi duniani, akisema ndio imewafadhili Hezbollah na Hamas kuweza kutekeleza shambulio lile kubwa kuwahi kutokea Israel kwa miaka mingi. Ukisikiliza hotuba ya Trump na Netanyahu utaona wanajiamini kweli kweli, lakini wapo wanaonya kwamba wawili hawa wanaweza kushangazwa na namna vita hii ambavyo itakuwa ngumu na ya muda mrefu na itakayogharimu maisha na mali za watu wengi kuliko wanavyodhani hivi sasa. Ni mgogoro wa kufuatilia kwa karibu.